Hey, what's up? What's up? It's your boy JOB, aka JD underscore looks. Na hapa tuko mtaa ya South C. Hapa ndo tunapata, you know, maana ya watu. Because leo naingia mtaani, nauliza my boys wa mtaa, my demo wa mtaa. Is your homie JOB, aka JD underscore looks in the streets. Let's go. Let's get it. Una do nini? Wewe hustle yako ni gani, bro? Okay, mimi ni mse wa nduti. So nataka kukuuliza tu swali moja. It's a very simple question. Yes. Yeah? Who killed Jesus? Nani aliua Yesu? Hey, y'all, come look at this. Sine Goliato. Ati nani? Goliato. Okay, I'm not good in CRE. I was not good in CRE. Do me a favor, please. Get out of here. Unajua David? David, yeah. In the Bible? Okay. Eh, hey, huwa nilikuwa na msikianga nikiwa mdogo, nikienda Sunday school. Lakini kwa saa hii, mimi mind yangu ni kufocus mambo na pesa. So, I've already forgotten. Aya, swali ya mwisho. Capital city ya Nairobi ni? It's about to go down. Sini Kenya. You have been the one who doesn't know. Ni Kenya. Ati, aburu ni hati ya capital city ya Nairobi ni? Kenya. Kenya. Gari! Capital city ya Kenya? Okay, Nairobi. Sasa, let us exchange. This thing cannot be repaired. Don't you understand English? So, nikuulize, nikipatia mwenye duka, 50 bob. Ni buy mkati ya 100. Change ni ngapi? Ni 400. Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up. Ati di... Ati lu this one. Hata ni udiswa litera. Likipate mwenye duka, 50 bob, na nibe mkati ya 100. Change ni ngapi? Hakuna change kwa sababu umenunua mgati ya mia, sasa unampea. Hakuna change, hata unanunua tu mgati moja peke yake. Sasa? Poa. Unaitwa nani? Lilian. Lilian? Yes. Lilian nani? Atieno. Lilian Atieno. So Lilian, nataka nikuulize swali moja ya Biblia. Like, who killed Jesus? Kuna hata nipatie three answers. Kuna David, Goliath na Samson. Hey, y'all, come look at this. David. Mbona David? Alikuwa na nguvu. Si Samson? Aya, ni Samson. Habari mzee? Mzuri sana. Ero? We. Ero? We. Si soba? Naba. Soba? Nisema Ero. Nisema Kimasai soba. Ah, hata nikuulize, capital city ya Nairobi ni gani? Eh? Capital city ya Nairobi. Siko Tao. Tao wapi? Hapo Moi Avenue ama Kenyatta? Sio Kenyatta. Huko na karibu na huko na Afya Center huko. Sasa niseme Eva ama Ero? Ero soma. Ah, sawa. Asante.